ni njia ya mauti yenye kuhatarisha maisha ya mtu huyo. Iko njia ionekanayo machoni pa mtu ya kuwa ni njia salama, lakini mwisho wake ni njia ya mauti yenye kuhatarisha maisha ya mtu huyo. Njia zote ni sawa na njia zote ni kweli, lakini si zote zilizo na uzima ndani yake. Isipokuwa iko njia moja yenye uzima ndani yake, na ni njia ya Yesu Kristo ya solo. Kuna njia nyingi machoni pa mwanadamu, lakini si zote zilizo salama. Kuna njia ya mauti na njia ya uzima, ni chaguo la mwanadamu aifuate hivi. Kuna njia nyingi machoni pa mwanadamu, lakini si zote zilizo salama. Kuna njia ya mauti na njia ya uzima, ni chaguo la mwanadamu aifuate hivi. Mwanadamu, nimeweka mbele yako njia ya kifo na njia ya uzima, na kushauri chagua uzima. Yesu Kristo ndiye uzima, yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Ukimwamini utapona yeye. Angalia njia unayokwenda nayo, kama inaua uzima. Njia ionekanayo machoni pa mtu ya kuwa ni njia salama, lakini mwisho wake ni njia ya mauti yenye kuhatarisha maisha ya mtu huyo. Iko njia ionekanayo machoni pa mtu ya kuwa ni njia salama, lakini mwisho wake ni njia ya mauti yenye kuhatarisha maisha ya mtu huyo. Yesu ndiye njia Ya kweli uzima. haukuwa hivyo mwenzetu, leo umebadilika tangu ulipofuata hizo njia zako. Haukuanza wewe kutembea katika njia hizo, walikuweko watu waliopita katika njia hizo unazopita wewe, walionywa kama ulivyoonywa wewe leo. Kwa ukaidi wao wakaangamia, wakawakumbuka watumishi wa Mungu, wakaikumbuka injili waliohubiriwa, wakawakumbuka waimbaji wa injili, wakaikumbuka hata siku waliohubiriwa, waliwakumbuka mitume na manabii. Hata wewe iko siku utatukumbuka, iko siku utatukumbuka, utaikumbuka injili uliohubiriwa, utayakumbuka maneno ulioambiwa, utawakumbuka hawa wahubiri, utatukumbuka waimbaji wa injili, utaikumbuka injili uliohubiriwa. Munaosema leo ni wajinga
yenye kuwatanisha